Karibu sana. Labda majina yako na unatoka wapi? Asante sana. Naitwa Monica Mzirai. Natokea Loskito. Loskito iko kata ya Mwandeti. Ni member wa Voice of Women Africa VOA. Okay. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Veronica Daudi Kidemi, ni mkurugenzi mtendaji wa Voice of Women Africa. Tunashukuru kwa ukaribisho uliotukoka. Hiyo Voice of Africans, Voice of Women Africa. Voice of Women Africa. Ni kitu gani labda kwa haraka wa Tanzania wasikie? Voice of Women Africa ni taasisi ambayo nilianzisha kama mtu mwenye ulemavu baada ya kupitia changamoto ya ukatili nilofanywa na aliyekuwa mume wangu mwaka 2020 ambapo nilipoteza mkono wangu wa kulia. Na katika harakati za kupambana kutafuta mkono saidizi nilipata changamoto kubwa sana, lakini pia kuendelea kuona watu wakiwa wanapitia changamoto kama nilopitia mimi, nikaona niwe sauti ya watu ambao hawana sauti, kwa sababu hata mimi nilipopata hiyo changamoto kuna watu ambao walipaza sauti kwa ajili yangu. Kwa hiyo na mimi nikaona na mimi nijiunge katika hizi harakati za utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo Voice of Women Africa ni voice of the voiceless women, girls and people with disability. Yes. Na mnapatikana wapi? Tunapatikana Majachai. Yes. Na watu ambao mnawasaidia kwenye taasisi yako ni watu wa maeneo gani? Ni watu wa Arusha peke yake au ni Tanzania nzima? Ni Tanzania mzima kwa sababu taasisi yetu tumesajili nationwide. Kwa hiyo tunawasaidia watu wote waloko Tanzania, hata katika provision ya mikono. Unakumbuka nilikuja hapa mwezi wa 7 kwa ajili ya mikono saidizi. Tulipata watu kutoka all over Tanzania, na hata mwezi wa 12 pia tutaenda kwa mikoa ya Tarime na Bukoba kwa ajili ya kuwagawia watu mikono saidizi. Yes. Mapokeo ya taasisi yako kwa Tanzania yakoje? Mapokeo yangu kwa Tanzania ni kubwa sana. Yaani ni kubwa kwa sababu ni mimi nikisimama kuongelea masuala ukatili mtu ananielewa kwa urahisi sana, kwa sababu anajua na mimi nimepitia na nimefanyaje paka nimeweza kugain confidence na kuendelea na maisha badala ya kukaa chini kulia all the time. Lakini pia nikiwa na address watu wenye disability, yani tunaongea lugha moja. Kuna time naweza nikawa naongea nao kwa train na kwa cancel, wanashindwa kugundua kama sina mkono. Wanasema sasa unatuambia nini? Kwani wewe ndio hujui tunachopitia? Baadaye sasa ndo nakuja kugundua kwamba sina mkono. Wanasema hivi kumbe na wewe ni mwenzetu. So you understand kwamba wanakuwa wanapendaga kuwa tunaongea lugha moja. Inakuwa ni nyepesi sana kama mtu na yeye ana hiyo hali akiongea na wale watu, inakuwa ni rahisi. Sawa. Leo tunamshukuru Mungu tumefika katika studio hizi za Radio 5 kwa ajili ya kuangazia siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 ambayo ni D-Day, ni Disability Day. Ni siku ambayo inaadhimishwa internationally kwa ajili ya watu wenye disability. Kwa hiyo taasisi ya THRDC ambao mimi ni member wa Voice of Women Africa, ni member wa THRDC ikishirikiana na dawati la wanaoratibu masuala ya watu wenye ulemavu pale THRDC pamoja na Voice of Women Africa. Tumeanzisha kampeni hii maalum kwa ajili ya kufanya advocacy au uchechemuzi kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu, wajue haki zao, lakini pia jamii itambue kwamba watu wenye ulemavu sio watu ambao wamelaaniwa, sio laana, sio kwamba kuna uchawi au chochote ambacho kimefanyika kwa mtu akawa na ulemavu, lakini ni kwa sababu hatuwezi kuwa wote sawa. Yes. Umesema ni tarehe ngapi inaenda kufanyika? Tarehe 3 ndo siku ya kilele. Kwa hiyo kabla ya siku ya kilele waga tunafanyaga awareness campaigns. Watu waweze kutambua kwamba kuna ulemavu aina mbalimbali, na watu wenye ulemavu wasifichwe kwa sababu wana uwezo, they have ability in their disability. Yes. Nini ambacho mnafanya kuelekea hiyo siku? Tunachokifanya kuelekea tarehe 3 mwezi wa 12 ni raise awareness. Kwanza jamii kwa ujumla waweze kutambua kwamba kuna aina nyingi za ukatili. Kuna aina nyingi za ulemavu, na ulemavu una sababu tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanazaliwa na ulemavu, hiyo tunaita congenital. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amebeba hata ujauzito lakini ajui anaenda kuzaa nini. Unakuta tu mtu amemzaa mtoto hana mikono yote, hana miguu yote, atamtupa? Hapana. Haya.
Alafu kuna watu wengine sasa kwamba wanapoteza viungo vyao kwa ajili ya ajali. Wengine wanapoteza kwa ajili ya violence, ukatili, kama mimi hapa ambapo ni one among those people ambao nimepoteza kiungo changu kwa ajili ya ukatili. Na mimi sijawahi kuwaza hata siku moja kama kuna siku naweza nikaja kupoteza mkono wangu, au kuna siku mwenza wangu niliyempenda nikazaa naye tukafunga harusi atakuja siku anifanyie ukatili. Nilikuwa nikisikia kwenye radio naona kama ni story to just stories. I was like abda these people are making headlines, lakini it is not really like, sio kweli. Kwa hiyo tunatamani watu waelewe kwamba kuna vyanzo vingi vya vyanzo vingi vya watu ambao wanapata ulemavu, lakini pia tusiwafiche watu wenye ulemavu. Kupitia ule ulemavu Mwenyezi Mungu anaweza akamfungulia baraka, na wale wako waona kwamba wako wazima ndio watu ovyo kabisa, alafu yule pale Mungu ndo akamwonekania na kumpa neema sana. Kwa hiyo tukiwa tunamalizia, labda kwa upande wako, mtu anapoona dalili za ukatili na vitu kama hivyo, nini anapaswa kufanya? Mtu anapoona dalili za ukatili na anahisi kuna mtu fulani anataka kumfanyia ukatili, na mimi ningetamani kumshauri kwamba aachane na huyo mtu, akae naye mbali. Vumilia kila kitu, lakini usivumilie kufanyia ukatili. Ukatili unauma. Kwa sababu ilipuki tu ghafla kama alivyokuwa anasema, ni kitu ambacho kinaanza mbali. Yani unakiona kabisa, yani kwamba hizi dalili zote hizi. Kwa mfano rafiki yangu hapa alinyanyasika sana. Alivumilia, ujua alivumilia. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamwambia endelea kuvumilia. Yeye mwenyewe aliamua alafu yeye alikuwa anaficha. Alikuwa anaficha kwamba akienda kusema napigwa na mume wangu, sijui nafanyaje, alikuwa anahisi kwamba akienda kusema atachekwa. Ataonekana kama mgharimu. Unavumilia kila kitu, lakini usivumilie kuonewa. Tukija kuzungumza mengine kwa undani zaidi kuhusiana na tutakumbushia kwamba ilikuwaje mpaka kufikia hatua hiyo, kwa sababu binafsi hatujai kuzungumza. Hakuna kulia, lakini tutazungumza tu. Ameshakomaa. Mtangazaji, mimi naomba niseme kidogo kuhusiana na masuala haya ya ulemavu, kwamba watu wenye ulemavu wana haki zao na stahiki zao. Wana haki ya kupata elimu bora, ambayo yani mazingira ambayo itawafavor ili waweze kupata ile elimu bora. Jamii, serikali waweze kutambua jambo kama hilo. Kuna watu ambao wanatumia wheelchairs, lakini shule unakuta kwamba imewekwa stairs, haiwezi kupanda. Lazima wawekewe sasa zile sehemu zao ambazo wanaweza ikawasababisha wao wakapanda wakaenda darasani. Lakini pia afya, yani wana haki ya kupata afya bora. Haijalishi kama yuko katika situation gani ya ulemavu alionayo, lakini wana haki zote za kupata afya iliyo bora na huduma za kijamii.